Guys, welcome back to my YouTube channel. Channel ya Kamacha and Mama Gift inawakaribisha sana. Hamjambo pia mimi niko poa. Habari ya asubuhi mmeamkaje? Wapo mmeamka salama? Mimi nimeamka poa guys. Ingawa nimeamka kama kuna meno inanisumbua ndani ya mdomo yangu. Sasa sijui shida ni gani. Hata nimejaribu ku blush. Kwanza guys nimejaribu ku blush meno. Sijui na aina ya shimo. Sijui shida iko wapi. Najaribu kutafakari hadi yani hata nashindwa. Kwanza mingine ni nimejaribu kusema acha tu hata ni blush meno na sijakuwa na hiyo shida yote. But nimeshangaa leo. Unajina aha juu. Hiyo jina. We. Mimi niogopa kwenda kunini kukungole wa meno. Sijui sasa itakuwaje guys. Hebu uko huko na unajua dawa yenye ambayo naweza tumia. Ndio aha mkidalo. Ha ha. Tunaleta shida. Wee, mbuta tadhali niwatea na hii biashara ya kubrashi ime na kuwanda sari. Wee. Hai. Kuna meno mbili. Kuna kengine hapa. Ingine huku usaidi na juu. Na sijai sikia sikuwa na shida yote. Lakini namwambia tu leo. Huh? Yeye siwezi pitisha blush hivi. Hey, paka nimeogopa. Mimi mwenye naogopanga meno. Right? Guys, kama hujai umwa na meno. Kama hujai umwa na meno. Niliwahi umwa na meno nikamolewa bati nzuri ama mimi sijui kama ilikuwa iliwahi ngolewa tena. Juu nilingoa meno na mimi nasikia kwa kingoa meno iwe zimea tena. So mimi nilingoa meno na meno ikarudi akafanya nini? Ikamea. Na ni kitambo it was 2007. Ndiyo nikawaka hiyo meno nikarudi ikamea. But eish. We. Nikikumbukana hiyo uchume nye nilisikia. Halafu saizi nikijaribu. Hey. Sijui ni dawa gani naweza tumia guys. Maybe uko huko na uko na aninyo naweza nisaidia kunielezea vile naweza fanya. Juu nasikia tu. Kuna kengine hapa chini. Nasikia fiziko na shimo. Mie sasa ninashangaa. Shida imetokea wapi? Mimi sikulani vitu za sukari sukari sana sana tazitakuwa zimenitia nini? Nikijaribu tu kufanya tu hivi. Ai. Naomba nijikaze. Wala kuna pengine hiyo ya juu ndio mambo yote. Nikijaribu tu kupitishwa tu pa. Nasikia hiyo mwili yote ni kama inachemuka. So guys, mimi sijui nitafanya nini juu. Kabla mimi ningolewa nikuwe mapengo, hapana. Sasa ndio ingekuwa kiko na shimo. Ningesema ende fanye nini? Efiliwe, but haina shimo. Alafu niumia tete vinyo nasikia pain ya meno. Lakini nikijaribu tu kupitisha tu blush hivi yani. Ni kama imeganda, ijaganda, yani kuna venye. Sifiru poa na hiyo meno ndani ya mdomo yangu. Sasa kuna hiyo mwisho kengine haka. Ha? We. Yani hebu, hebu tena niudie nione. Venye kunaenda hapa njusijia. Mini kama hiyo ni mdomo yangu ndio. Unafanya hivi. We. Hata nikuwa ni hiyo bafu paka ninaogopa. Ha? Lakini. Nakasikia kwa umbali.
But he and you. Oh. Pokale najichokera ya. Guys, pokale mwenye najichokera ya juu. Why? Najihurumia, alafu nami najichokera ya juu. Sasa hii mene na malisha, zita blush meno, ame najaribu kumalisha nini juu. Nini nashanga, eh? Why, na malisha, zita blush meno, ame nini naendoya. Juu, ay. Meno yenyewe mimi sije hi sijui niende usiangali lakini sijai yanakaa ni kama imeganda kwa mdomo. Sasa ninashindwa, shida ni nini? Nikijaribu tu kupitisha, hebu mcheki venye hii side, mnaona hii side ya sasa nifanyaje? Sina stress, shida. Sasa nifanyaje huku? Hii side mimi sina shida. Sasa twende hii side yenye ambaye ya tuende hiyo saidi nyingine. Mcheki. Hasa ya tuende hii saidi. Mimi ndao. Kwa kwenye na ukopa kuingiza mswaki ndani ya mdomo hiyo saidi. Hasa tu tujaribu. Hasa nijikaza ni pambulashi ya basi. Blush your side, but I didn't say that in the castle. I tell you, but the apple, yeah, why men are you who told me that you are? Why, Ebu, in the castle, Sasa? What are you in the castle, Sasa? Ebu, in the castle, baby. That's a guy's end of the castle to blush your side. Men, my dear, I know, Nini. Sasa nijikaze. Yaona. Nahitaji maombi kwanza. Wacha nijikaze. 1, 2, 3, go. Lakini sijasikia
chini. Nakwambia kupitisha mswaki hiyo site. Sijui kama mchai kwa sijui kama kuna mtu achai patwa na kitu kama hiyo. We? Guys. We? Guys. Eh, hadi nimechelewa bwana nitarisha ndio kwa nyumba. Nilikuwa na kitu yenye naweza ina tu nifanye lakini Niume venye utafiru ati unauma na meno, hapana. Nisipokuwa hapa kaanka chini na sikia sabuni kana kama kamerauma kana wacha. But sasa hii kuganda, uwezi pitisha, ani ni kama kuna, uwezi sikia kama meno kuganda kwa mdomo, alafu uwezi uma kitu. Sasa iko hivyo. Sasa nikijaribu kupitisha mswaki, ni shida. Nikijaribu, hadi nimejaribu kunywa hata chai, ni shida. Hey, wadi nikamua tuneta sana pana, wacha ama nipende sija blush meno, wacha ni blush meno, nimejaribu wapi. So guys, hivyo ndio kuko, but zinajua kana kwamba nitakuwa tu saa, by the way mimi naomba tu, nisifikie kung'oa meno zangu, mimi nataka tu nikae na meno, mimi napenda meno, mimi nataka nikae tu na meno, meno tafadhali, meno kama unasikia, tafadhali meno. Tuheshimiane. So guys, mkuwe na mchana mema, ninawapenda. Wacha by then, kafika tu. Kizidi, nikisikia tu na zidi, tapita tu kwa dentist, nisikia tini ya rubinia taniambi. But ya kifika tini kungoa, watamwambia tafadhali, moja kwa. So guys, mkuwe na mchana mema, ninawapenda. Mulike the video, subscribe na mshare. Bye bye.